mwaka uliopita tulifanya mtihani wetu wa KCP. Pia nilipata alama 383 marks, lakini kwa sababu ya uwezo wa wazazi wangu sitaweza kuenda shule mwaka wiki ijayo. Nimeitwa shule ya Oletipis Girls Secondary School. Shida ni pesa ya kutupeleka kidato cha kwanza, na hiyo pesa ni above 50,000. Shida ni kwamba wazazi wangu hawawezi kutukimu mahitaji yetu ya kidato cha kwanza tukiwa hapa na dada yangu. Baba yangu alirudi mashambani kwa sababu hakuwa na pesa, na mama yangu anafanya kazi ya kusonga nywele. Nilikuwa shule ya Ruai Primary School. Nikapata alama 245. Naomba nyinyi wahisani muweze kutusaidia ili tuweze kuendelea na masomo yetu. Cha muhimu ni kwamba ni muweze kutulipia karo ya shule na pia hizo vitu ambazo zinahitajika. Nahitaji pesa 40,000 ndio ili niweze kuingia hiyo shule na niweze kuendelea na masomo yangu. Shida ni watoto wangu wawili wamefanya mtihani. Mmoja amescore 383 marks, ameitwa Oletipis Girls High School. Mwingine anaitwa Nuru Acheng, yeye amescore 245 marks, ameitwa St. Mary's Kiamoria. Naomba usaidizi wenyu, mnisaidie nipeleke hao watoto wangu shule ili wascore their dreams. Mapato yangu ni ya chini kidogo, ni siwezi nika afford school fees yao.